Kwa jina naitwa Sera Angano, nina miaka 26. Mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Bendera Village na mimi ni treasurer wa youth wa hapa Bendera. Generally napenda ukulima. Tumefunzwa, tumeenda trainings, tumefunzwa jinsi ya kufuga kifaranga kuanzia siku ya kwanza inapoanguliwa hadi wakati itafika siku ya marketing. Na pia nimejifunza jinsi ya kutengeneza total ratio ya hizo chakula. Naweza tengeneza my own feeds na niuze nipate pesa kutoka kwa hizo. Kwa sasa niko na kuku 50 ambao wako na miezi 4. Na nikiweza kuuza sasa naweza pata shilingi 350 to 500 hapo kulingana na demand venye iko.